And we'll be giving you more food. We have more drinks, Bwana Chairman. Tusitumie jina mo. And we have enough food. You will get it at home. Yeah, we have more food. No, more drinks. More time. Mio. Asante sana. Ambao walikuja kuona mtoto kama mimi, tutabaki tumekaa. Ambao walikuja birthday ya mtoto, zawadi ni sasa. Meza ya zawadi ni pale. Tafadhali tukutane pale. M-Pesa ni ya mama, ni ya babu. Hii familia pia muelewana, nani anachukua dogo. Wewe pia umenunulia vitu mingi. Tutumie. Baba mtoto ameumia mwezi huu. Huyu mbaba ameumia. Tafadhali ambao wamekuja na simu ya pesa, watume. Uko na kale kitu? APDQ. Mimi niko nako. Tafadhali those who came with gifts, tafadhali. Wanachama msitoe siku hii. Uta discourage watu. Asante sana kwa kubariki MC. Sasa tubariki mtoto. Hii usifundishe mtoto mama, shika hii. This yours. Shika hii. Bebea mtoto. Hii mnunue carpet ya pale nje, naona mkuu iko siku iona kwa video. Ile ya kufanya. Siku iona kwa vlog. Hii hiyo ni kutoka kwa chairman. Aya, vice chairman. Vice chairman. Watu wa 200 mshikane 5 mlete kiwa dhao. Asante. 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 Watu wa zawadi tafadhali, zawadi ni pale. Ambao mnaturekodi huko na mko na zawadi, mnaweza rusha na mbaki mahali mko. Haya. DJ cheza wimbo hapo chini. Wale wanatoa pesa atoe. Watu tuende side ya mizigo. Tuende pale. Kama una hela. Haya njoo dogo. Karibia chap chap. Wewe unaitwa chap chap. Chap chap. Ako chap chap sana. Muuzaji mkubwa wa magari. Good. Muuzaji mkubwa wa magari town. Umesema utabariki mtoto na nini? Umetumwa. Zinapitia kwangu. La, wapi makofi yake? Wapi makofi yake? Again, mtoto hii ni yako. Fundisheni watoto wanafaa kupata kidogo, sababu wamepata tukifanya nini ya baba. Huyu hakuna kitu amenunua. Acha ujinga, usiongezee mshahara kitu. Unatupea pressure huku nje. Pea mama pesa. Hizo mnunue candle wakati steam imepotea kabla generator iwake. Mheshimiwa, mimi sina mambo. Chairman. Bwana Chairman, karibu sana. Umefika wakati wa zawadi. Mama, mbona hamna heshima kwa chairman Tusimame chairman ukiingia. Lazima. Chairman, hapa tuko sawa. Hapa tukuzi watu. Chairman, utaongea saa hii ama baadaye? Aongea saa hii. Utaongea saa hizi? Afungue. Wapi makofi Bwana Chairman? Bwana Chairman, karibu sana. Kwa udi na umbavu. Suti hatari. Unajua anakuanga na pesa mingi sana. Tamu sana hii. Sana. Tusimame kwanza chairman atupee moja. Wacha tusimame. Sisi tusimame. Give us a number. Give us a number. Kose chairman heshima. Give us a number. Nikiimba lazima pesa upewe yangu. Chairman anaimba na nipeo kitu bwana. Chairman amesema. Haya, tusimame tupige moja kabla ya speech. Upcoming artist ndio analazimisha watu wasimame. Mimi yangu mnaweza sikiliza, mnaijua. Nemba hata moyo. Msema professional artist hawalazimishi watu kuinua mikono juu. DJ weka hiyo. Mbona msimameni bana, mnashuka kwa chairman bana. Bana DK. Chairman anaimba bana. Chairman. Kabisa bwana. DJ kama na wimbo wa chairman aache tu aende home. Hapo na ya nani bwana? Amina. DJ ngome kwa wapi? Amina. Sasa ona. Bwana sipe sana by the way. Bwana sipe sana. Amen. Leo nichukulie serious, nasema hivi Hello. Tumekuja kwa event ya Bahati, si ndio? Okay, ni ya mtoto wa Bahati. Hauko jua. Sasa sikia. Hii song mimi nikiimba nilikuwa na dedicate mtu yote ambaye ule watu wanasema hakuna mahali anaenda. Lakini ukiangalia after some time anaendelea. Bwana sio Mr. Sid. Naona bado anaendelea. Pia hii ngoma ni yako. Si ndio? DJ hauna?